Kiki, hapa ni Mountain of God Repentance and Worship Ministry. Tumekualika hapo ukifika Ebu Town hapa kwa Kenya Power. Pita mbele kidogo utakuta mahali kunauzwa mawe kwa barabara. Uulizie kanisa iko hapo chini. Mimi naitwa Stefano, hata ukiuliza mtoto na hapa atakuleta kwa kanisa na Mungu atakubariki na atakutenda mambo mema. Pitia nami kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza chapter ya pili. Hapo ndio tunaanza na tunasoma moja na mbili peke yake. Ndugu nyinyi mwenyewe mwafahamu kwamba ziara yetu kwenu haikuwa bure. Pili nasema mnajua jinsi tulivyodhulumiwa na kutukanwa kule Filipi kabla ya kufika kwenu Thessalonike. Ikawa kulikuwa na upinzani mwingi, Mungu wetu alitujalia uhodari wa kuwahubirieni habari njema yake. Jambo tunalolisisitiza kwenu ni jambo linalotegemea uongo au ni mbaya. Wala hatupendi kumdanganya mtu yeyote. Sisi kwa twanena daima kama atakavyo Mungu, kwani yeye alituona kwamba tunafaa akatukafidhi hii habari njema. Si nia yetu kuwapendeza watu hata kidogo, bali tunataka kumpendeza Mungu ambaye anajua mioyo yetu mpaka ndani. Bwana Yesu aendelee sana. Nataka leo kuongea kuhusu maneno matatu yako hapa. Na wewe shetani ushindwe, unatugurumishia kinada hapa. Shetani ashindwe. Na Bwana Yesu aendelee sana. Nataka nilete maneno matatu tu ambayo nataka niongee siku ya leo, na mimi najua Mwenyezi Mungu atakubariki na atakutenda mambo mema. Bwana Yesu atukuzwe. Paulo anaambia watu hivi wa kule wa Thessalonike, anawaambia hivi: kumbukeni ile siala ama vile tulitembea kwenu. Tulipokuja kwenu tulikuja na habari njema kwenu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Anawaambia wakumbuke ya kwamba habari aliyowaletea na mitume wale wengine haikuwa habari mbaya, lakini ilikuwa habari njema kwao. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya. Sema habari njema. Sema habari njema. Bwana Yesu atukuzwe. Anasema kumbukeni tukikuja kwenu. Ile siala ilifanya ama siala ile tukikuja kwenu ilikuwa siala ya kulete habari njema kwenu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lakini ukisoma mstari wa pili kuna maneno anaongea mazito sana iko hapo, kwa sababu ya kwamba anawaambia kumbukeni tulidhulumiwa tukilete habari njema kwenu. Bwana Yesu inuliwe sana. Anawaambia kumbukeni tulidhulumiwa, kumbukeni tulitukanwa, na kumbukeni kulikuwa na upinzani mkubwa sana wakati ambapo tulikuwa kule Filipi. Bwana Yesu inuliwe sana. Na mimi nimekuja kuongea kuhusu hayo maneno matatu, na naongelesha mtu ambaye anajua ya kwamba kuna kitu anatakaga kwa Mungu. Kuna mtu anakuwaga na imani ndani yake ya kwamba hata kama sina hiki leo, kuna siku Mwenyezi Mungu atakuja kunipatia. Naongelesha mtu ambaye ako kwa kazi akiombea, akiomba kwa Mungu na akiomba sana Mungu akaweze kumrehemu, akaweze kumuinua ama kupewa promotion kwa maisha yake. Bwana Yesu inuliwe sana. Naongelesha mtu aliye kwa biashara dogo, na kwa ile biashara dogo kuna hali inakaa kama ni kudharauliwa sana. Nikwambie hivi, naongelesha mtu aliye kwa ndoa iliyo na matatizo, naongelesha mtu ambaye anainukiwa, naongelesha mtu ambaye anaangalia maisha yake lakini anatamani, anasema heri Mungu ungekuja unipeleke kwa level nyingine kwa maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuongea maneno haya matatu kwa mtu anaomba Mungu, heri Mungu, tazama yale napitia kwa nyumba yetu, afadhali singezozaliwa kwa hiyo nyumba. Afadhali Mungu ungenishikanisha na hawa marafiki niko nao. Afadhali Bwana ungenipeleka kwa hii ploti mimi naishi. Afadhali Mungu ungenipatia mahali pengine pa kufanyia biashara. Nimekuja kuongea na mtu ambaye kuna tumisukosuko anaona kwa maisha yake. Nikwambia hivi, Paulo anasema hivi, hatukuwa na habari mbaya, tulilete habari njema kwenu. Lakini mkumbuke kule Filipi tulidhulumiwa, tulitukanwa, na tukafanywa nini?
tukainukiwa. Nimekuja kuongea maneno haya matatu: kudhulumiwa, kutukanwa na upinzani. Nikwambie kwa mtu yote ambaye anajua kwamba anataka kwenda mbele za Mungu sana, kuinuliwa sana na Bwana, hayo mambo matatu lazima utayapitia. Mtu yote aliye na nyota ya Mungu, mtu yote ameandaliwa na Mungu kitu ambacho anakuja kupata kwa maisha yake, kuna hayo mambo matatu inawezekana ukutane nayo. Na wakati wote ukikutana na hayo mambo matatu, jua ya kwamba Mungu kuna mahali ananipeleka. Bwana Yesu anuliwe sana. Anasema tulifanya nini? Tulidhulumiwa. Kudhulumiwa ni kumaanisha hivi, for example, ya kwamba umeenda kutafuta kazi na wale mmetafuta kazi na wao mmesomea kitu kimoja, mko na shepi ambao zinafanana, lakini wakati wa kwenda kushaguliwa kazi, wewe unaashwa pale, unadhulumiwa, wengine wanashukuriwa. Ama wewe uko kwa ofisi, kuna kazi unafanyishwa ambao wengine hawafanyishwi, ya madharau. Yani kule kwa kazi unaofanya unadhulumiwa. Unaweza kuwa kuna dua uliingia na watu wale inilosu wanakudhulumu kwa maneno, kutukanwa, atakupingwa. Nimekuja kukuambia hivyo, ukiona yakitukia yote matatu, kuna mahali Jehova anakupeleka. Bwana Yesu anuliwe sana. Ukiona umefika mahali ambapo unadhulumiwa, kudhulumiwa. Kuna pasa moja niliangalia akisema siku ingine, akasema hivi, yeye ni Msungu, lakini alikuwa anasema Kisungu na Shikaga sawa sawa. Usifikirie si Shikaga Kisungu. Bwana Yesu anuliwe sana. Akasema katikati ya mapasa wale wengine, wakati ambao aliitwa na Mungu kutumikia Mungu, wakienda kwa mkutano, wengine walikuwa wanapatiwa nafasi ya kuongea, lakini kwa sababu ya ile hali alikuwa yeye, alikuwa anabaki kama amekaa chini, shetani ashindwe. Ukiona ukidhulumiwa, kuna mahali Jehova anakupeleka mpendwa. Washa nikuambie hivi na usisukuke. Ukiona wanakudhulumu, Bwana Yesu anuliwe sana. Ukiona ukidhulumiwa kwa maisha yako, ukiona ukidhulumiwa kwa ile ploti unaishi, ukiona wakikudhulumu wanasema wewe ndio unafanya mambo mabaya kwa ploti, pengine Mungu wako na uwezo na Mungu anakutengenezea njia siku moja upate ploti yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukumbuke jambo moja, wale wanakudhulumu ndio Mungu anatumiaga sana wakuja siku moja kukuomba msaada. Wale ambao wanakutusi sana kwa maisha yako, hao ndio Mwenyezi Mungu anatumiaga wakuje siku moja mbele yako, ndio waweze kuona mahali Mungu amekufikisha. Nimekuja kukuambia hivi, kuna kudhulumiwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa kama vile ulikuwa, sisi tulikuwa kwa nyumba yetu, watu wakienda kuitana come together, sisi hatungehabiwa kwa sababu hatuna pesa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Inawezekana kwetu mkweni mnadhulumiwa kwa njia moja ama ingine, ile unajua. Na mimi nataka uangalie na macho ya kiroho, uangalie wale walio kudhulumu na pale mbele, uangalie saa hii wako wapi. Angalia wale walikuwa wanakutusi kila wakati pale mbele, leo hii waangalie wako wapi. Wale walio inua upinzani sana kwa maisha yako, waangalie mko wapi na wao, kwa sababu wewe Mungu amekuinua kwa kiwango. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia nikwambie hivi, wale wanatumiagwa na shetani kuleta hizo mambo matatu mbele zako, Mungu anajuaga one day one time, lazima watakuwa chini yako. Wale wanakuaga wajumbe wa kupeleka dhuruma kwa watoto wa Mungu, wa kupeleka matusi, wa kuleta upinzani, Mungu anajuaga nyinyi wapinzani wa ule, lakini one day one time atakuwa juu yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja kukuambia hivi siku ya leo, inawezekana unadhulumiwa, aidha kikazi, kwa doha, kwa maisha, kwa familia. Wewe usiende kupigana na wao, usiende kuongea mambo mabaya. Washa nikuambie, dhuluma inakuwaga ya muda. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia nikuambia hivi, kudhulumiwa kunakuwaga kwa muda, kudhulumiwa kunakuwaga sisona. Na wakati wowote Mungu akikuja kukupeleka juu, hizo mambo matatu lazima ukutane nayo, lazima ukutane na kudhulumiwa. Watu watakuita mpaka majina wakikutusi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini shukuru Bwana, wakati utaona wajumbe wakulete huo ujumbe kwa maisha yako wamefika, kwa sababu milango yako inakuwaga karibu sana, kuinuliwa kwako kunakuwaga karibu sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Washa nikwambie hivi, kudhulumiwa kwa ile doa huko, sikumaanisha kwamba utaishi kwa hiyo dhuluma. Ni Mungu anakutengenezea hapo,
anajua wanaokudhulumu hawa unakuja kuwaruka, na hawa wakukudhulumu watakuja kuomba msaada kwako. Bwana Yesu endelee sana. Mshugaji huyu alinitia moyo sana akipeana stori yake ya kudhulumiwa, kudhulumiwa kwa kanisa ingine walikuwa, kudhulumiwa na watu wao, kudhulumiwa na washugaji wenzake. Lakini kwa wale wote walio wanakuwa wanamdhulumu, yeye ndiye alibaki akiwa top mpaka siku ya leo. Bwana Yesu endelee sana. Haleluya. Washa nikwambie hivi, unaweza kuwa umeingia kwa kiwango ama kwa situation fulani, yeyote anakutana na wewe kwa maisha yako anakutusi, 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 wanatusi jumba yako, wanatusi doa yako, wanatusi kazi yako. Mimi nataka nikwambie hivi, shukuru Mungu na uinue mikono yako juu, waambie Mungu ni asante, kwa sababu hapa mimi najua huyu ni mjumbe amefika kuniambia kwamba unanibariki. Huu ni ujumbe wa Mungu ambao kwao wa shetani ni matuzi, lakini kwa ufalme wa Mungu ni kuinuliwa na milango iliyo wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Naongelesha watu wengi sana ambao wako kwa dhuluma, wako kwa kutusiwa, na kuna upinzani mkubwa sana unaishi unasimamishwa kwa maisha yako. Nakwambia hivyo, hizo ni vitu tatu Mungu anatumiaga kwa watoto wa Mungu kama gasi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hana haja dhulumiwa, hana kama haja tusiwa, Samueli haja patikana. Washani kuambia hivi, Bwana Yesu inuliwe sana. Kama haja inuliwa upinzani kwa maisha yake, Samueli haja patikana. Bwana Yesu inuliwe sana. Yusufu haja dhulumi, kama haja dhulumiwa, ashikwe na afugwe na awekwe kule kwa shimo. Kama haja tusiwa na madugu zake, waseme ni kujifanya anajifanya. Kama hagewekwa kwa upinzani na auzo apelekwe Misri, hagekuwa prime minister siku moja. Sikiliza nikuambie hapa, kama Danieli niliyokuambia siku nyingine, hagewekwa kwa tundu la simba. Walimnukia Mungu wa Danieli na wakaona Danieli kama ni kujifanya anajifanya. Walimtusi, walimuongea, wakainua upinzani kwa Danieli. Lakini kama hagewekwa kwa shimo la simba, Mungu wa Danieli hagejulikana. Hawagepatia Danieli kiti kile walimpatia kule Babiloni. Nimekuja kukuambia hivi, haya mambo matatu ukiona wajumbe wa shetani wameufikisha, jua tayari haga imefunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukiona hautumiki, ukiona hautukanwi, ukiona ya kwamba hakuna upinzani uko ndani ya maisha yako, jua bado uko kwa safari. Kuna safari umebakisha kubwa sana ya kubarikiwa na Bwana. Kuna safari umebakisha kubwa sana ya Mungu akuja ajitukuze kwa maisha yako. Lakini ainuliwe Jehova. Paulo anasema, kumbukeni sihala yetu ya kule Filipi. Hata kama tulikuwa na habari njema kwenu, tulikuja tukainuliwa dhuluma, tulidhulumiwa sana, tulitukanwa sana, na tukainuliwa upinzani. Lakini ainuliwe Mungu wa majeshi, kwa sababu aliyetupatia habari njema ni Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja kukuambia hivi siku ya leo, ukiona yote tatu, najua naongea na watu wengi sana wako kwa hizo tatu, ya kwamba unadhulumiwa sana sana sana. Kuna dhuluma unapitia kwa maisha yako. Unadhulumiwa mahali unafanya kazi. Unadhulumiwa mahali ambapo umeolewa. Unadhulumiwa mpaka na wale mmezaliwa pamoja na wao. Wanakutusi, wanakuita majina. Kuna majina walipuga na midomo yao wanakuitaga kwa sababu ya kukutusi. Kuna upinzani mkubwa sana unainuliwa kwa nyumba yako, kwa doa, kwa biashara, pahali unafanya kazi. Washa nikuambia hivi, na wewe naongelesha kwa ofisi. Hizo zote tatu ukiona kwa maisha yako, wale wanakudhulumu, pengine inawezekana mlango wao kutoka kwa karibu. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana mlango wao wa kutoka kwa hiyo kazi unafanya uko karibu sana. Inawezekana wale wanaokudhulumu wakati wao umefika wa kuanguka, Mungu akuinue kwa kiwango fulani ndio wakuje wanyenyekee mbele yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hakuna mtu ambaye Mungu anafunguliaga mlango usipopitia hayo mambo matatu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lazima utakuta siku moja Lazarus amekuja akiwa amevoka kabisa, na anakuja anaweka nyumba kufuri, anasimama hapo kama kikombe ya mtoto, anakuambia leo hautalala kwa nyumba, nimefunga nyumba. Washa nikuambia hivi, Mungu anaona ya kwamba anakuja kukuinua, lakini kwa ile dhuluma kuna kitu Mwenyezi Mungu anakufunza. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio siku ile Mwenyezi Mungu atakuinua wewe, hautakuja kufanyia watu wale wengine vile ulifanyiwa na wale wa zamani. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Unajua watu wengi sana wale wameinuliwa na Mungu leo. Ni watu wengi sana wale waliodhulumiwa sana. Ni watu wale walitusiwa sana. Ni watu wale walikuwa kwa upinzani mkubwa sana. Lakini wakati waliinuliwa walisahau na wakawa hata wale wa kudhulumiana watu wale wengine. Sikiliza nikwambia siku ya leo. Kuna mtu unaweza kudhulumu siku ya leo. Lakini akienda kwake kwa nyumba, aende aitue macho yake mbele za Mwenyezi Mungu. Aanze kulilia Bwana. Ujue dhuluma zile ulimdhulumu, Mungu wa majeshi alikuwa anaona. Ukute siku moja ya masiku, kile ulikuwa unamfanyia inafanyika kwa nyumba yako, inafanyika kwa watoto wako. Usidhulumu mwenzako, usikuje kudhulumiwa. Usitusi mwenzako. Sikieni kuambia hapa sababu mnapenda kutusiana sana. Watu wengi sana especially wa mama ni wa matusi, wanapenda kutusiana. Kuna wengine wanasemaga hata mimi naweza kuweka Mungu kado, tuonane moja kwa moja. One on one, live and direct. Shetani ashidwe. Usinitajie Mungu, naweza kwanza nikamweka. Kwa hivyo anakuwa mahali kwa mfuko. Naweza kwanza nikamweka shini. Nikimweka shini hivi, nikwambie sasa ukuje. Come. Sikiliza nikwambie hapa. Kwa sababu ya kusahau kule tuliyodhulumiwa, kwa sababu ya kusahau kule tuliyotusiwa, ndio leo tunaandika kama maybe kwa nyumba zetu tunawadhulumu. Ndio tukiduliwa na Bwana, tukiandika watu kwa kazi zetu tunawadhulumu, kwa sababu tulisahau tulidhulumiwa. Na Mungu alikuwa anaangalia tukidhulumiwa, akaturehemu na akatuhurumia. Akasema nitakutoa kwa hii shida, nitakutoa kwa hii aibu kwa maisha yako. Akaondoa dhuluma, akakuondolea kutusiwa, akakuondolea upinzani. Ukapata barabara ya kupenya ukasahau. Wakati Mungu naye amekuinua kidogo, amekuinua kiwango kidogo, mwingine anakuja mbele yako unampatia kazi. Unaanza kufanya vile ulikuwa unafanywa. Shetani ashindwe. Amelaaniwa mtu yule ulipishia kisasi. Alaaniwe yule mtu ulipisha kisasi. Na nimekwambia hivyo nikiwa kwa madhabahu. Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wewe ukidhulumiwa, na hapo alihakikisha umetoboa hiyo shida. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu alikuwa pamoja na wewe wakati ulikuwa unaitwa majina. Anakuita jina hili, anakuita jina hili, anakuita hili, anakuita hili lingine. Lakini Jehova akasimama na wewe akuondolea aibu ya kutusiwa. Na wakati ambapo umeinuka kiwango, wewe na wewe unakuwa mtu wa matusi. Shetani ashindwe. Hebu angalia wasichana wengi sana wale waliandikwa mate. Alafu wakuje wabarikiwe na Mungu. Waadili, waajiri wasichana wa kazi kwa nyumba zao. Wengi sana uangalie vile huwa wanatumia wale wasichana. Angalie hizo nyumba, utembee kwa nyumba moja uangalie, usikie kuambia mimi nilikuwa nimeajiriwa mate. Naye Mungu amfikishe mahali ya kuajiriana. Ukute ule msichana akiwa kwa nyumba anakuoga kama slave. Shetani ashindwe. Anakuoga kama si kama mwanadamu, ni kama mtu ambaye alienda akatekwa mahali nyara. Sikia nikwambia hivi. Mungu alikuhurumia akakutoa kwa dhuluma. Mungu alikuhurumia akakutoa kwa matusi. Ulikuwa unatusiwa na watu wenu akakuondolea. Ulikuwa unatusiwa na Bwana yako, Mungu akambadilisha. Wakati Bwana alibadilika, nawe ile roho ya matusi ikakuingia, unakuwa unatusiana. Shetani ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie hivi. Ulipitia kwa upinzani mkubwa sana. Jusi niliambia watu, niliona tukitembea na Pastor Savandia, tunatembea na muwasha nyuma, tunatembea. Hebu kusheni watatu hapa. Hebu kashiki kama kuja Savandia hapa. Shika hapo, shika hapo, shika hapo. Wewe simama tu hapo, hapo mwisho. Niliona usiku wa kuamkia Friday tunatembea na huyu. Tukitembea, natembea mbele yake, natembea mbele yake. Yeye anaenda akiashwa. Ananigoka nyuma, atinakibia sana. Tunafika mahali tukakuta askari wawili tumewekewa kaba hivi. Nikambia Safania, hapa lazima tupite. Bwana Yesu ainuliwe sana. Namwambia kwa doto, hapa lazima tupite. Ananiambia hapana, kwani huoni hani askari? Ananiambia hapa lazima tufanye nini? Lazima tupite. Nikaenda tukasimamana na wale askari, tunabishana. Bodyguard ya kwa kileteki ya leo haa. Akileteki
yidi labi sana na adwa yeri. Lakini kukatokezea askari mmoja na huku akasema kaba ifanye nini? Kaba iondolewe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikieni kwambie pekine uko kwa kiwango kama hicho. Apasho wewe kuna hali kwa maisha yako umewekewa ya kwamba hautapita. Na Mungu akakuja akakupitisha kwa hiyo kitu yote. After kupita ukasahau ile vita yote ilikuwa mahali pale. Sema shetani ashindwe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ukakuja ukasahau na ukakuja ukawekea watu wengine kamba. Shetani ashindwe. Mungu amekuondolea kamba ile ulikuwa umeikuwa na maadui usipite. Na wewe unakuja unawekea watu wale wengine kamba. Sikia nikwambie kama unataka kwenda bahari, usilipishe kisasi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu mateso mingi sana watu wanapitia kwa zile kazi watu wanafanya. Watu wengi sana ni kisasi wanalipisha. Watu wengi kwa sababu tulipitia tu kupata chakula. Mtu akikuja kwako uweze ukampatia chakula, unampatia unampimia kama pusi. Shetani ashindwe. Mtu akikuja kwako unamtiliti kama sio mwanadamu. Unamtiliti vibaya sana kwa sababu wewe unasema kwamba mimi nilipitia kwa mambo mazito. Mungu alikupitishia kwa mambo mazito akufunze. Na mwalimu hakahaji kama mwanafunzi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwalimu hakuna wakati anakuwa kama mwanafunzi. Mungu akikufunza na uelewe, wale watakuja nyuma yako ni wanafunzi wako. Uwaonyeshe vile wewe ulipita kwa hiyo kamba. Uwaonyeshe vile Mungu alikufungulia njia na wewe ukaweza kuinuka. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikwambia watu wa siku hizi wako na kitu inaitwa PPHD. Pull him or her. Sema down. Shetani ashindwe. Ya kwamba wanakuvuta, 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 wahakikishi ya kwamba umekanyaga chini. Ukikanyaga chini sasa ndio watasemezana waitane mkutano. Waseme nilikuambia, waseme niliona. Juzi tulienda kwa Pastor Musimi nikamwambia Pastor Musimi kuna mahali nataka unipeleke, nimepatiwa ujumbe na Mungu nipelekee watu fulani. Nikaenda nikaambia ule mtu nikamwambia Mungu ameniletea tukikuja kwa mazishi yako. Na nikasema sitakubali upotee nikiangalia. Nikamwambia nimeona ukikata bibi yako na panga. Tulipomaliza kumwambia hivyo, bibi yake alitoka na Musimi, bibi yake akasema hata huyu nimemzuia kukunywa dawa za saa hii mara ngapi? Mara tatu. Amenikibisa na kipanga. Amenikibisa hata sijui ni mara ngapi amenikibisa na panga. Upo kwa nyumba. Nikamwambia hivi, kumbukeni mahali ambapo mmepotea njia. Kwa sababu shetani ametagaza kifo yenu. Ametagaza kifo kwa nyumba yenu. Mmesahau mahali Mungu aliwatoa. Mmesahau zile vita Mungu amewapigania. Sasa mmeingia kwa sarakasi zenu. Nikamwambia Mungu aliniambia mbadilike. Msipobadilika hamtakuja kusema hamuko kutumiwa mtu wa kumwambia mbadili. Bwana Yesu ainuliwe sana. Tunafika mahali ambapo tunasahau kule Mwenyezi Mungu ametutoa. Mwenyezi Mungu akasimama upande wetu. Wacha nikwambie hivi. Kufika kwetu mahali tumefika hata hii kanisa hapa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu washa mwanadamu. Kama si Mwenyezi Mungu hii kanisa ingefungwa kitambo sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Isipokuwa ni Mungu kwa upande wetu hata saa hii kuna upinzani. Lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu anakuaga upande wetu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya. Ulisahau mahali Mungu alikutoa kwa dhuluma. Ulidhulumiwa ukakimbia kwa ufalme wa Mungu. Mungu akaongea neno akasema utoke kwa hiyo shida. Ulikimbia kwa madhabahu ya Mungu ukiwa na vita. Mungu akasema atakutetea kutokana na hii vita ya maadui. Ulikimbia kwa madhabahu ya Mungu, mtumishi wa Mungu akakwambia ya kwamba hizi magonjwa unaona zinaisha. Jana hata Mungu ni mwema, wiki hii nilikutana na mtu niliombea hapa ukimwi akapona. Aliponiona akainama. Nikamwangalia sahi anatoshana hivi. Hey! Aliponiangalia hivi akainama. Mtu anafika bahari anaona Mwenyezi Mungu. Ate alikuwa mtu alikuwa anaenda kwa kaburi. Lakini wakati Mwenyezi Mungu ameondoa kile kilikuwa kinakusubua, umeachana na mambo ya Mungu, unaanza kusema makanisa ni ya bure, unapiga washugaji, unapiga padri wako. Washa nikwambie hivi. Ile barabara Mungu alitumia akiondoa dhuluma, nakwambia inaweza funguka tena dhuluma. Hizo dhuluma ziweze kurudi kwa maisha yako. Shetani ashindwe.
Bwana Yesu inuliwe sana. Naweza penda sana wale wanasikiliza ujumbe huu wa Bwana. Uangalie kule ulitoka na wale watu walikuwa na kudhulumu. Jusi niliangalia kidogo nikaanza kuhasa wale watu wanapigana, wamenipiga sana, nikaanza kuangalia wale washawahi nipiga. Nikaona kuna kitu Mungu amefanya kwa maisha yangu. Kwa sababu hata wale ambao walikuwa na kudhulumu tukiwa wadogo, wengi wao hapa wameingia kwa hii kanisa. Bwana Yesu inuliwe sana. Wamekuja mahali hapa, nimewaombea mahali hapa. Kukiwa na mashida kwao mimi ndio wanakuwa wa kwanza kuambia niombe. Na ni wale waliotudhulumu, washa nikuambia hivi. Wakati Mungu amekuondolea, usikuje kulipisha kisasi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu amekuondolea dhuluma, wakati Mungu amekuondolea kudharauliwa, usije ukarudi tena ukiwa na kiburi cha kudharau watu wale wengine. Shetani ashindwe. Na Bwana Yesu inuliwe sana. Kwenye wakati kuna wakati ulikuwa naomba Mungu sana, unamwambia Mungu nikumbuke niko kwa madeni. E Jehovah Kai, ige kati ya jume madhile ine maya. Vili ya wanu kwa madhile ine nekai. Wakati madeni imeisha kwa maisha yako, nawe unasimama sasa kwa pulupeti kule kwa soko, unaanza kuongea walie kwa madeni, unaanza kuaibisha walie kwa madeni. Unasahau siku moja ya masiku, nilikuwa kwa madeni Mwenyezi Mungu akaniondolea. Nilikuwa kwa aibu Mwenyezi Mungu akaniondolea. Bwana Yesu inuliwe sana. Usije ukalipisha kisasi. Ambia jirani yako usije ukalipisha kisasi. Bwana Yesu inuliwe sana. Kwa sababu tuko kwa watu wa generation hii, wengi sana ni wakulipisha kisasi. Ya kwamba kile ulifanyiwa na kule na watu, lazima utafute mtu mmoja kwa maisha yako utakuja kulipisha kisasi na yeye. Shetani ashindwe. Kuna wakati wewe ulikuwa unaongewa kwa soko kwa sababu ya mashida na mazoruba. Kule kwa kazi topiki ilikuwa yako. Lakini wakati Mungu alikuondolea hivi na Mungu akakuinua kiwango fulani, wewe na wewe ulirudi kwa maisha yako kuongea na wale wengine. Sikiliza nikwambie siku ya leo. Ukitaka kwenda mbali sana, Mungu alikuondolea dhuluma na kutosiwa na upinzani akijua kuna mahali anakupeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Na sikilizi nikileni kuambia hivi nikimalizia. Kuna mambo mawili nataka upigane nayo sana. Nimetoka hizo. Kuna mambo mawili nataka uyangalie sana kwa maisha yako. Nataka sana upigane na the spirit of fear. Imu sana huyu ameongea hapa. Na spirit ya upinzani, opposition. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu kama unataka kwenda mbali, hizi roho lazima zitainuka kwa maisha yako, upende usipende. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na muangalie wale watu ambao Mungu anakuchaga kupeleka mbali sana. Upinzani kwa unakuwa mkubwa sana kwa maisha yao. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha kusema ya kwamba wewe ndio unaonewa kwa kazi. Sio wewe wa kwanza. Zile vita napitiaga, sio mimi wa kwanza kupitia kwa hizo vita. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kuna wengine walipitia kwa vita kubwa sana ya moto na Mungu akasimama na wao. Kuna wengine walipitia kwa kuhaniwa upside down na misahaba, lakini Mungu alisimama pamoja na wao. Wewe sio wa kwanza kupitia kwa hiyo shida unapitia. Wewe sio wa kwanza wa kupitia kwa dhoruba. Washa nikwambie hivi, nataka uwe na a strong faith ya kufight the spirit of fear and opposition. Bwana Yesu apewe sifa.